Yeah, welcome back again. It's a Fande Nyaps. Kuna mtu, one of my fans, ali request nifanyie tutorial ya 1415 worship tutorial ya 1415 I mean. Okay. On your keyboard tuende negative 2 on your keyboard. Yeah, alafu weke na ile settings ambayo niliwaonyesha. Ndio tu tuende mbele na hiyo worship. 1 4 1 5 1 5 1 4 1 5. So wakati unacheza hiyo 1 4 1 5 tutorial on F sharp, ukitaka kucheza worship yenye imeenda shule, worship yenye imeimprove, what you supposed to do is ile, kuna fashion ambazo niwafunza awali, tusema hii ni first fashion, second and third. So make sure hii ya kwanza, ya pili na ya tatu umesicombine, ndio usiproduce your worship ikiwa tamu, si ndio hiyo? Yeah. Thank you for watching. Subscribe, share, like.
alafu nikikuletea another video. Thank you very much.